Amen. Amen. Yeah, so kwa hivyo, I want us to pray. Nataka tuombe. And we shall thank God. Na tutashukuru Mungu. Mighty Father, in the name of the Lord Jesus Christ, we glorify your name. And we praise you because of your goodness and your faithfulness. Thank you because of this day that you have created, you have sanctified, you have blessed, that we may hear your word in this day. Father, we pray because every moment that we breathe and every day and every second is that we may prepare for the kingdom of God. Now we pray that the word of God that you shall speak to us, prepare our destiny, prepare our tomorrow, sanctify, build, equip, nourish and revive us through your word. Educate us in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit, for your presence. Thank you, Jesus. Thank you. We glorify you. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Amen. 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 Today, I want to speak about guarding your well. Guarding your well. Leo nataka ninene kuhusu kuinini, kuilinda kisima chako. Guarding your well. Kuilinda kisima chako. I want us to take this verse in the book of Genesis. Nataka tukapate maandiko haya kutoka kitabu cha Mwanzo. 26. Mwanzo 26. 26:15. Mwanzo 26:15. This is a story that we know. Hii ni hadithi ambayo tunaijua. About Isaac. Kuhusu Isaka. Yeah, and how he was digging up the well. Na jinsi alivyokuwa akichimba kisima kile. Yeah, the wells of his father. Kisima cha baba yake. And now 15. Sasa 15. It says this. Inasema. For all the wells which his father's servants had digged in the days of Abraham, his father. Na vile visima vyote walivyo vichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babae. The Philistine had stopped them and filled them with the earth. Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Mhm. Yeah, ni kuzika kuzizika na kuzijaza na mchanga. Mchanga. Yeah. Yeah, that the Philistine had stopped them and filled them with the earth. Kwamba Wafilisti walikuwa wamevivikua wakavijaza mchanga. Hallelujah. Hallelujah. Listen. Sikiza. That the Philistine. Kwamba Wafilisti. They were enemies of Israel. Walikuwa maadui wa Israeli. And so. Na kwa hivyo. There were those wells that that Abraham had. Kulikuwa na vile visima ambavyo Ibrahimu walikuwa navyo. But then later. Lakini baadaye. The Philistine. Wafilisti. They filled them with the soil, with the earth. Walivijaza na mchanga. Because they were jealousy. Kwa sababu walikuwa na wivu. And 16. Na 16. And Abimelech said unto Isaac, go from us, for thou art much mightier than we. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. So that means he was jealousy. Hiyo inamaanisha kwamba walikuwa na wivu. That's why they were filling their wells with the earth. Hiyo ndio sababu walikuwa wakizika ni walikuwa kifunika nini visima vyao na mchanga. Because they wanted not them to drink of their well. Kwa sababu hawakutaka wapate kunywa kutokana na visima vile. And 17 say, na 17 and inasema, Isaac departed thence and pitched his tent into the valley of the Gera and dwelt there. Basi Isaka katoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari. And now 19. Sasa 19. Yes, 18. 18. And Isaac digged again the wells of the water. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyo, which they had digged in the days of Abraham his father. Walivyo vichimba siku za Ibrahimu babaye. For the Philistine had stopped them after the death of Abraham, and he called their names after the names by which his father had called them. Maana wale Wafilisti walikuwa wamevivukua baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuatana majina walivyo viita babaye. And Isaac's servant digged the valley and found there a well of the springing water. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapatana kisima cha maji. And the headsmen of Gerard did strive with Isaac's headmen, saying, the water is ours. And he called the name of the well Esek, because they strove with him. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka, wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo wakakiita jina lake kisima Eseki. After redigging the well, we see that those people of the Philistine, they still came to strive with them. Baada hata ya kuchimba vile visima, tunaona wale wana wa Filisti walikuja bado kupigana na wao. And 21 say, and they digged another well.
wakachimba kisima kingine. And they drove and strove for that also, and he called the name of it Sitna. Wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. And he removed from this and digged another well. Akaondoka huko akachimba kisima kingine. And for that they strove not, and he called the name of that Rehoboth. And he said, for now the Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land. Wala hicho hawakukigombania akakiita jina lake Rehobothi. Akasema kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika inchi. May the Lord bless his word. Wacha Mungu akabariki. Now we start our revelation from there. Sasa wacha tuanze ufunuo wetu kutoka pale. What do we learn here? Ni nini tunasoma hapa? We see the Philistines. Tunaona wa Filisti. They were jealous. Walikuwa na wivu. Of Isaac. Walikuwa na wivu kwa Isaac. And they strived with him. Na wakapambana na yeye. Because of the well. Kwa sababu ya kisima. And Isaac. Na Isaka. He went and digged again. Na kaenda na kachimba kingine. Those were of his father. Zile visima vya baba yake. And still those Philistines. Na bado wale wa Filisti. The first one. Ile ya kwanza. They took it. Walichukua. The second one. Ya pili pia. They also took it. Wakachukua pia. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And now he digged now the third one. Na sasa akachimba ya tatu. And the third one they did not take it. Na ya tatu hawakuchukua. And that's where he said. Na hapo ndipo anasema. That he saying. He said what? 20. Is it 22? He saying. For now the Lord has made a room for us. Akasema kwa kuwa sasa Bwana amefanya nafasi sasa. And we shall be fruitful in the land. Na sasa tutazidi katika inchi. Listen. Sikiza. What is the meaning of this well? Maana ya kisima hiki ni nini? Why is the well being fought? Kwa nini kisima hiki kinapiganiwa? What's the power that can behind the well? Ni nguvu gani inakuja nyuma ya kisima hiki? Because we see there is a struggle. Kwa sababu tunaona kuna kupambana. There is a strife. Kuna kupigania hapa. They are even feeding the well with the soil. Hata wanajaza zile visima na mchanga. Why? Kwa nini? Because they were. Kwa sababu visima. Where represent life. Kisima kinawakilisha uhai. Where represent life. Kisima kinawashilisha uhai. Where represent fruitful. Kisima kinawakilisha kunini kuzidi. It represent to prosper. Inawakilisha kuenea. When they dug the third one. Wakati walichimba ya tatu. You see, he said. Anasema. That now I have. The Lord has blessed me now. Kwamba sasa Bwana ametubariki sasa. For now the Lord has made a room for us. Kwa sasa Bwana amefanya nafasi kwetu. We have now a space. Sasa tuko na nafasi. So they can, you cannot have a room. Kwa hivyo hauwezi kuwa na nafasi. If you don't have the well. Kama hauna kisima. Because when the well is there. Kwa sababu wakati kisima kiko pale. It will bring a room. Inaleta nafasi. A room for you to do another thing. Inaleta nafasi ya wewe kufanya kitu kingine. A room maybe to become a farmer. Nini nafasi ya hata labda wewe kuwa baba. Because when you go to a village and you find that there's no water, unapata kwamba hakuna maji. If you dig the water, kama utachimba maji, you have a room. Utakuwa na nafasi. You can plant things. Unaweza ukapanda vitu. You can also have animals. Unaweza kuwa na wanyama pia. Because you cannot survive without the water. Kwa sababu hauwezi ukaendelea kuishi so pasipo maji. The water, the well will bring a room. Kwa hivyo ile kisima inaleta nafasi. For other blessings upon your life. Kwa baraka zingine kwa maisha yako. Not only that. Sio hivyo tu. He also said, anasema pia that now sasa, I will be fruitful and we shall be fruitful in this land. Na tutazidi katika nini ardhi hii. Listen. Sikiza. Because when you have the well, kwa sababu wakati uko na kisima, you must be fruitful. Lazima ukazidi. You get water there. Unapata maji pale. Water for cultivating. Maji ya kunini kulima. Water for plantation. Maji ya kupanda mimea. Water even for life. Maji pia hata ya uhai. Yes. Ndio. So that means when you have the water. Kwa hivyo hiyo inamaanisha wakati uko na maji. When you have the well. Wakati uko na kisima. You will be fruitful. Utazidi. You will be fruitful. Utazidi katika ardhi. You will prosper. Utaendelea. You will have a room. Utakuwa na nafasi for doing many things. Ya kufanya vitu vingi. There are people who are like in Turkana. Kuna watu kama waliko pale they pande don't Turkana. Have the well. Hawana visima. Even if you dig. Hata kama unachimba. There is no water. Hakuna maji. Maybe crude oil. Labda tu upate mafuta. But no water. Lakini hakuna maji. And when they can have water. Na wakati wanaweza kuwa na maji. When you find a place with water there. Ukipata mahali kuna maji you pale. Will find
find there is more rooms. Utapata kuna nafasi mingi. People want to go there. Watu wanataka kwenda pale. More rooms. Nafasi mingi. They can keep their camels. Wanaweza wakaweka hata ngamia zao. They can also do plantation. Wanaweza wakafanya hata ukulima. They can do more things. Wanaweza wakafanya vitu they mingi. They become fruitful. Watazidi. So where? Kwa hivyo kisima. Represent fruitful. Inawakilisha kuzidi. It represent. Inawakilisha. A life of fruitful over your life. Maisha ya kuzidi katika it represent life. Inawakilisha uhai. It represent inawakilisha that the blessings of God will be with you. Kwamba baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. So this is the secret. Kwa hivyo hii ndio siri. That the Philistine. Ya wale wa Filisti. They knew. Walijua. That these people when they come here. Kwamba hao watu wakikuja hapa. As long as they have this where. Zaidi wanapokuwa na kisima hiki. They shall be mightier than we. Watakuwa wakuu zaidi zetu. They can become blessed. Watakuwa na baraka mingi. They will be fruitful. Watazidi. They will prosper. Wataendelea sana. So the Philistine knew that secret. Kwa hivyo Wafilisti walijua siri hiyo. And so that's why they were filling the well with the soil. Na ndio sababu walikuwa wakiziba zile visima na mchanga. So that people might not prosper there. Niposa hao watu wasipate kuendelea hapo. Are you now understanding? Je, sasa unaelewa? Why the devil is against the well? Kwa nini shetani akukinyume na kisima? A place of refreshment. Mahali pa kuburudishwa. A place where we find the water. Mahali ambapo unapata maji. Like the altar of God. Kama pale madhabahu. It is an altar. Ni madhabahu. Where it is the well of God. Mahali kuna kisima cha Mungu. Where people come to drink. Mahali watu wanakuja kukunywa. And even today. Na hata siku ya leo. The battle is still there. Vita bado iko pale. Because the devil is jealous. Kwa sababu shetani anawivu. For he know that if we guide our well. Kwa sababu anajua tukilinda visima vyetu. If we preserve it. Tukivihifadhi. We shall be fruitful. Tutazidi. We shall go far. Tutakwenda sana. We shall be mightier. Tutakuwa wakuu. We shall do more things. Tutafanya vitu vingi. Because the wells give us life. Kwa sababu kisima kinatupatia uhai. It brings us to be fruitful. Inatufanya tunazidi. Because of the water. Kwa sababu ya maji. Where people dies. Mahali watu wanakufa. The problem is the water. Shida inakuwa ni maji. Where people even miscarriage. Mahali watu hata mimba zinatoka. The problem is the water. Shida inakuwa ni maji. They get the diseases. Inaweza ikakuwa nini. They cannot be fruitful. Hawezi wakazidi katika. When they plant. Wakati tu wanapanda. And they water the water. Wanamwagia maji. The plantation cannot be well. Lakini mimea haiwezi kukua sawa. The problem is water. Shida inakuwa ni maji. Maybe the water is salty. Labda maji iko na chumvi. Maybe the water has some form of unclean. Ama labda maji iko na uchafu so fulani. So there is power. Kwa hivyo kuna nguvu of the well. Katika kisima. There is power. Kuna nguvu of the water. Katika maji. And the water na maji represent the life of those people. Inawakilisha uhai wa hao watu. That is the reason why. Hiyo ndio sababu kwamba we cannot assume. Hatuwezi tukapuzia. When the Philistines they were feeding the water. Wakati wa Filisti walikuwa wakijaza zile visima. We with the soil. Na mchanga. Because they wanted to bury them. Kwa sababu walikuwa wanataka kuvunua. So that their life. Ndiposa maisha yao. Can be destroyed. Inaweza kuwa kuharibiwa. And I tell you. Na nakuambia. Even today. Hata siku ya when leo. When the devil want to destroy our life. Wakati shetani anataka kuharibu maisha yetu. He destroy our water. Anaharibu maji yetu. The fountain of our water. Ile kisima ni chanzo cha maji yetu. He unclean it. Anaiweka inakuwa najisi. So that you may not prosper. Ndiposa tusipate kuendelea. Praise the name of the Lord Jesus. That's the battle. Hiyo ndio vita. That the devil brings. Ambaye shetani anapigana. But he cannot prevail. Lakini hawezi shinda. If we are watchful. Kama tunatazama. Because we see Isaac. Kwa sababu tunaona Isaka. He was blessed. Alikuwa amebarikiwa. And he was blessed even when there was no rain. Alibarikiwa hata wakati hakukuwa na mvua. Because he knew the secret of the well. Kwa sababu alijua siri ya kisima. Praise the name of the Lord Jesus. Asifiwe. As we continue. Tukiendelea. We see that the water brings prosperity. Tunaona pia maji na nini mamlaka pia. It brings people to be fruitful. Inaleta watu wanakuwa wanazidi katika ardhi. And arthi. Room for other things. Na nafasi ya vitu vingine. Even a room for other people. Hata nafasi ya watu wengine. That's pia. Why people say there's also a room for you. Hiyo pia hiyo ndio sababu inasema kwamba watu wengine wanasema kwamba kuna nafasi kwenu. Come in this village. Kujeni katika kitongoji. Come in this place. Kujeni katika because mahali hapa. Because the room is still there. Kwa sababu nafasi bado ipo pale. Because there is the water. Kwa sababu kuna maji. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That's the truth. Hiyo ndio kweli. So, kwa hivyo, what does it mean? Inamaanisha nini? When the Philistine, wakati wa Filisti, they were feeding
the well with the earth. Walikuwa wakijaza zile visima na mchanga. What does it mean? Inamaanisha nini? It means a battle. Inamaanisha vita. It means a battle. Inamaanisha vita. And even from today, na hata kuanzia leo, you must know lazima that ujue the Philistine, kwamba wa Filisti, they are still trying, bado wanajaribu to fill the well, kujaza zile visima of righteousness, ya uhaki, the well of salvation, visima vya ukovu, the well of holiness, visima vya utakatifu, the well of the truth, visima vya ukweli, with the soil, na mchanga. Praise the name of the Lord Jesus. So that you may not have water. Ndiposa usipate maji. They are making the water unclean. Wanaweka maji na kuwa chafu. So that they may prevent others from drinking the water. Ndiposa wakapate kuzuia wengine kutokana na kunywa maji. We must be aware. Lazima tuwe that the devil makinifu, what he did. Kwamba shetani kila even today he's still doing it. Bado anaifanya mpaka leo. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. That is where you find that. Hapo ndipo unapata kwamba even when we were doing we were taking cow in the river. Hata wakati tulikuwa tunachukua ng'ombe kwenye to drink the water. Kukunywa maji. You would find that there are other cows. Utapata kwamba kuna ng'ombe zingine which comes ambazo zinakuja not to drink the water. Si kukunywa maji. But they came to urinate for lakini the water. Lakini wanakuja kukojoa kwa maji pale. Hallelujah. Hallelujah. Even some pooping for in the water. Hata wengine wanaenda haja kwenye maji. And they are not drinking the water. Na wakunywi maji. Why? Kwa nini? The well has the battle. Kisima kiko na vita. It got the battle. Iko na vita. Like the same way. Kama tu vile Philistine vile wanted to fill the wells. Wafilisti walitaka kuvijaza vile visima. Even today. Hata siku we leo must guard our well. Lazima tuvilinde visima vyetu. The well of holiness. Visima vya utakatifu. The well of righteousness. Visima vya uhaki. The well of the truth. Visima vya ukweli. The well of your salvation. Visima vya ukombozi wako. Where do you drink? Mahali ambapo unakunywa. You know where you drink the well. Unajua mahali unakunywa maji. You know where you got refreshed. Wewe unajua mahali unapata kuburudishwa. You know where. Unajua you mahali. You get revived. Mahali unapata uvuvio. Guard that place. Kilinde na mahali hapo. Because the devil, kwa sababu shetani, is still doing what he wanted to do. Bado anafanya kile ambacho alitaka kukifanya. And the point of doing is na that ile maana ya kuifanya to prevent people from drinking the water. Ni kuzuia watu kutokunywa maji. That is why you hear there are certain reports. Hiyo ndio hapo utasikia kwamba kuna ripoti falsehood that is going on ambazo zinakuendelea mbele about the well. Juu ya kisima. They are trying to do what? To fill the water with the earth. Wanajaribu kuziba zile maji na nini mchanga. They have tried even to poop for the water. Wamejaribu pia hata kuenda haja kwenye maji. With the deception. Na udanganyifu. With the blackmailing. Na hata kufunika watu. With the deception. Na udanganyifu pia. With the falsehood. Na uongo pia. With the false testimony. Na nini ushuhuda za uongo. Because the devil know. Kwa sababu shetani anajua. That the well of holiness. Kwamba kisima cha utakatifu. Will bring blessings upon your life. Italeta baraka kwa maisha yako. The well of holiness. Ile kisima will make you to be fruitful. Itakufanya ukuzidi upon your life. Juu ya maisha yako. It will bring more room over your life. Italeta nafasi mingi kwa maisha yako. The devil knows the secret. Shetani anajua hivyo. That's why when you look upon the world, ndio sababu ukitazama dunia sasa, you will see, utaona where people have been poisoned. Mahali watu ambapo wametiwa sumu. It is the where. Ni pale kwenye kisima. The devil knows. Shetani anajua. That when he want to poison the nation, kwamba anataka akitaka kunini kuweka sumu kwenye taifa. The where. Anaweka sumu the kwenye churches, kisima. Anaweka kisima the places of the worship. Pale ambapo watu wanaabudu. To poison the gospel. Kuweka sumu kwenye to injili. To destroy the old people. Kuharibu watu wote. Because that's where the people they come to drink the water. Kwa sababu hapo ndipo watu wanakuja kukunywa maji. That's the why. Hapo ndio the sababu. The devil is against the where. Hiyo ndio sababu shetani yako kinyume na kisima. Where there is the fresh water. Mahali kuna maji safi. He want to destroy it. Anataka kuharibu. And to fill it with the earth. Na kuijaza na mchanga. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That's the reason why we kwamba must not sit down and watch as the devil tries to fill the earth. Tusijaribu kuketi chini na kutazama shetani akijaza nini mchanga kwenye kisima. We must take an action. Lazima tuchukue jukumu. Of every work of the devil that is doing. Ya kila kazi ya shetani ambacho anafanya. And guard what we have. Na kulinda kile ambacho tuko nacho. Because the devil, kwa sababu shetani, he knows that if he can manage to strike the well. Anajua kama anaweza piga nini kisima. Yes, ndiyo. To make it unclean. Kuiweka isiwe safi. He have destroyed our generation. Atakuwa ameharibu kizazi chetu. You destroy our marriage. You destroy our children. You destroy our freedom. Everything starts in the well. This well. This well. It speaks of our generation. This water.
the salvation we have gotten, the truth that we have, it speaks of your tomorrow, it speaks of our generation. What shall they come to drink? So if we allow the devil to destroy, to bring feebleness, then we have destroyed our future generation. If we allow deception, then we have destroyed our tomorrow. And where it means to be fruitful, that means we shall not be fruitful. There will be a lot of death spiritually, physically. There will be no prospering because the well has been filled with the earth. Praise Jesus. We must fight for the truth and stand for the truth, because it means a lot upon your life. Amen. Amen. Praise Jesus Christ. That's the truth. And we must fight against it. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You see, unaona, there is something that I want you to understand. Kuna kitu ambacho nataka upate kuelewa pia. That in the salvation, kwamba katika wokovu, in the salvation, katika wokovu, for you to stand still, kwa wewe ukapate kusimama wima, you need aware. Unahitaji kisima. You need aware. Unahitaji kisima. There is something that God says. Kuna kitu ambacho Mungu anasema. In His word, katika neno lake. There is a scripture that says. Kuna maandiko ambayo yanasema. There are three things that the people have committed. Kuna vitu vitatu ambavyo watu wamevifanya. They have forgotten their God. Wamemsahau Mungu wao. They have also built themselves another what? Wamejichimbia sitans, wamejichimbia maji or like wells which cannot sustain them. Ambazo haziwezi zikawalinda. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Those are the things that are bringing people down in this life. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinarudisha watu chini wakati huu. They have forgotten God. Wamemsahau Mungu. And they have built another well. Na wamejichimbia visima vingine which cannot satisfy them. Ambazo haziwezi zikawaridisha. So the devil knows. Kwa hivyo shetani anajua. That is why. Hiyo ndio sababu. They want us to build to dig another well. Anataka tuchimbe kisima kingine. He want to fill. Anataka kujaza that old and ancient well. Ile kisima cha kale. That was built and dug by the apostles and the prophets. Ambayo ilichimbwa na kujengwa na mitume. They want to fill it with the way, with the soil. Wanataka kuijaza na mchanga. So that we may go for the modern well. Ndiposa tukaende kwa kisima cha kisasa. Modern well. Kisima cha kisasa. That people are drinking. Ambacho watu wanakunywa. But they are not satisfied. Lakini hawaridhiki. But the people are drinking. Watu wanakunywa. But still they are dying spiritually. Bado wanakufa kiroho. They are not fruitful. Hawazidi katika ardhi. Because he wants us to dig a new well. Kwa sababu anataka tuchimbe kisima kingine. Which has poison water. Ambayo iko na maji ya sumu. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So what does it mean? Kwa hivyo inamaanisha nini? We must guard the well. Lazima tulinde kisima. Of the truth that you have. Ya kweli ambacho uko nacho. That is where Paul was saying. Hapo ndipo Paulo alikuwa akisema. Do not be ashamed of the gospel. Kwamba usione haya injili. And do not be ashamed. Na usione haya. Also of the men of God. Who have stood upon the well. Ambao wamesimama katika kisima. Because the gospel is our power. Kwa sababu injili ndio nguvu yetu. It's the power for salvation. Hii ndio nguvu ya wokovu. But you find that there are people. Lakini unapata kuna watu. Who cannot stand with the men of God. Ambao hawawezi wakasimama na watumishi wa they Mungu. They cannot stand with the well. Hawawezi wakasimama na kisima. When they hear people trying to bring to do what? To fill the well with the soil. Wakisikia watu wanajaribu kuziba kisima na mchanga. Some they even join and they start dig they start filling also. Wengine hata wataungana na wao na kuanza kuijaza mchanga. Some when they hear. Wengine wakisikia. That they are urinating. They join them and they start urinating. Wanabadilisha pia nao wanaanza kukojolea. How foolish are they? Je, wajinga kiasi gani? And they are in the same well. Na wako katika kisima kile. Drinking the same well. Wanakunywa katika kisima kile. Church, we need to mature and to stand with our well. Na kusimama na kisima chetu. Because if you are destroyed, kwa sababu ukiharibu, you are destroying your future. Unaharibu kesho yako. You are destroying your tomorrow. Unaharibu kesho yako. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. It's time that we rise up. Ni wakati sasa tuinuke. And we show na tuonyeshe integrity. Kata nini unity umoja in the body of Jesus Christ. Katika mwili wa Yesu Kristo. Rather than
joining the Philistian. Yes. Ndiyo. To unclean the water. Kuweka maji kwe chapo. To fill the well with the soil. Kujaza kisima na mchanga. No. Hapana. It's our time to guard what we have. Ni wakati wetu kulinda kile ambacho tuko nacho. The Bible says. Maandiko inasema. That guard what you have. Kwamba linda kile ambacho kunacho. What you have received. Kile ambacho umekipokea. We ought to guard it. Tunahitaji kukilinda. Have you received the water? Je, umepokea maji? From that well. Kutoka katika then kisima. Then guard what you have. Basi linda kile and guard the well. Na linda pia kisima. Has it become a blessing to you? Je, imekuwa baraka kwako? Then pray for the water. Basi iombee maji. Pray hiyo. For the well. Ombea kisima. Pray kile. For those that are there. Ombea wale ambao wako pale. Because if it's a blessing. Kwa sababu ni baraka. It's a blessing also to you. Ni baraka pia kwako. Pray Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That's why Paul says. Hiyo ndio sababu Paul anasema. That we need to guard what we have received. Kwamba tunastahili kulinda kile ambacho tumepokea. Listen, what you guard it with a lot of zir. Kilinde na juhudi nyingi. A lot of envy or jealousy. Kilinde hata na wivu mingi. What you have, kile ambacho uko nacho. You cannot let anybody to pray with it. Hauwezi ukawacha mtu akacheza nacho. Praise Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. The praise that you know that makes you blessing. It bless you. Pahali ambapo unajua kwamba inakufanya unakuwa na baraka. It's a praise that you are jealousy with that praise. Ni mahali ambapo una wivu na mahali hapo. One time Jesus Christ showed violent. Yesu Kristo alionyesha nini vitu. Because of the devil wanting to fill the well with the soil. Kwa sababu shetani alitaka kujaza kisima na mchanga. When he brought business to the church. Wakati alileta biashara kwa kanisa. Deception. Udanganyifu. All robbers and whatever. Hata wezi na kila kitu. And because he was jealous with the altar, the well. Na kwa sababu alikuwa na wivu na altari na kisima. Oh God, he stood up. Alisimama. And he showed violently. Na kaonyesha vurugu. And he stood for the well. Na kasimama kwa ajili ya kisima. And he said in my heart. Na kasema nyumba shall yangu. Not be called the house of robbers. Haitaitwa nyumba ya wezi. No, it shall be called the house of prayer. Hapana, itaitwa nyumba ya maombi. This is a well. Hii ni kisima. Where people should be refreshed. Mahali watu wanastahili kuburudishwa. Their spirit. Nafsi ni not, roho zao. Not a well. Si kisima. Where should be refreshed their body. Mahali pa kufurahisha mili yao. Do you understand? Je, unaelewa? This is the same jealousy. Hii ndio ile wivu that pia. Should be. Ambayo inastahili kuwa na sisi pia. That we cannot stand when we see there is a problem in the world. Wakati tunaona kuna shida na kisima. When somebody rises and try to resist people to drink the water. Wakati mtu anainuka na anajaribu kuzuia wengine kutokunywa maji kutoka. We need to have the godly jealousy. Tunastahili kuwa na ile wivu ya kiungu. Because there are those cows. Kwa sababu kuna wale ng'ombe. Who stand at the well. Ambao wanasimama kwenye kisima. The sheep. Ama hata kondoo. Themselves are not drinking. Hao wenyewe hawakunywi. But they are preventing other to drink. Lakini wanazuia wengine kutokunywa. Themselves. Hao wenyewe. They have no problem. Hawana shida. They have no problem with hawana the water. Shida wenyewe. But their problem. Lakini shida yao. Is that they are resisting other to drink. Ni kwamba wanazuia wengine kutokunywa. Praise the name of the Lord Bwana Jesus. Yesu asifiwe. We must stand. Lazima tusimame. And try to look up. Na tujaribu kuangalia. And to guard. Na kuzuia. The well of the water. Ile kisima cha maji. It is the well of the salvation. Ni kisima cha wokovu. Because I tell you. Kwa sababu nakwambia. If the church. Katika kanisa. Of Jesus Christ. Ya Yesu Kristo. We can stand like how some people stand for their own well. Tunaweza tukasimama kama vile wengine wanasimama kwa ajili ya visima vyao. I tell you, nakuambia, we can flourish. Tunaweza the church tukaendelea. Of God can stand. Kanisa la Bwana linaweza simama. We cannot allow wolves. Hatuwezi tukaruhusu mbwa mwitu. In the church. Katika kanisa. Wolves among us. Mbwa mwitu kati yetu. We cannot allow. Hatuwezi tukaruhusu. Because we stand against them. Kwa sababu tutasimama kinyume na wao. Some people out there. Kuna watu pale nje. They know how to stand. Wanajua jinsi ya kusimama. For what they have. Kwa kile ambacho wako nacho. And you cannot dare to speak against them. Na uwezi kudhubutu kunena kuhusu. Stand for what they have. For what they believe. Even we. Hata sisi, if you believe. Ukiamini, you need to stand for what you believe for. Unahitaji kusimama kwa kile ambacho unakiamini. Praise Jesus. Don't be a coward. Usikue muoga. Don't be a coward. Usikue muoga. Don't be like Judas. Usikue kama Judas. Who denies. Ambaye alikana. You see there are people. Unaona kuna watu. Who do not even to say. Ambaye hata wasemi. That me. I belong to this church. Kwamba mimi ni mshirika wa kanisa hili. There are people who don't say that. Kuna watu hata wasemi hiyo. Even when people they are online, hata wakati watu wako kwenye mtandao, they cannot want even to like or comment. Hawataki hata kubonyeza ile kidude cha kupenda hata kunini. And you wonder. Na unashangaa.
What's the problem with this person? Shida ni nini na huyu mtu? Is it that he don't believe? Ni kwamba amini? And why is it he's there? Na kwa nini yuko pale? Why could you stand a place where you don't believe? Kwa nini usimame mahali ambapo huamini? Why could you sit here and you don't believe? Kwa nini uketi hapa na huamini? Hello. Praise Jesus. Yesu, stand for what that you believe. Simama kwa kile kitu ambacho and if you don't believe something, na kama hauamini kitu, then stop following it. Basi wacha kukifuatilia. And get out. Na ukatoke. Hallelujah. But if you stand for the truth, lakini ukisimama kwa kweli, then stand for the truth. Wacha tusimame kwa kweli. If you stand for the word, kama ukisimama kwa kisima, stand for the word. Simama kwa kisima. Protect the word. Pray kwa ombea kisima. Guard the word. Ilinde kisima. Don't be ashamed of the word. Usikuwe na aibu kwa kisima. This is the water that I drink. Hii ndio maji ambayo ni and I'm not ashamed of the water. Na aibu kwa ajili ya maji. I'm not ashamed. Na si pati aibu. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. But why should people be ashamed? Lakini kwa nini watu waone aibu? Because kwa sababu you find that there is some of the rumors. Kuna baadhi ya maneno that people are still receiving. Ambayo watu bado wanapokea. Which become like they make the water unclean for them. Ambayo inafanya maji inakuwa chafu kwa ajili yao. Praise Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you. Wacha nikwambie. Sometime wakati you have to cross your ears. Sometimes you have to ignore because I tell you when those cows go to drink the water and one cow poops and another urinating the water, the others that are wise they just stand still, they wait that poop to pass, that what urination to pass. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And they continue drinking. Na wataendelea kukunywa. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That's what it is. Hivyo ndivyo ilivyo. Sometimes you hear many things. Wakati mwingine unasikia mambo mengi. Just wait them and then pass. Wewe ngoja tu alafu upite. And continue drinking the water. Na uendelee kukunywa maji. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Because I tell you the truth. Kwa sababu nakuambia kweli. Sometimes the truth. Wakati mwingine kweli. The truth cannot be destroyed. Kwa ukweli uweze ukaharibiwa. The truth cannot even be poisoned. Ukweli uweze ukatiwa sumu. The truth cannot be made with nini. Yani haiwezi kuwekwa kuchanganywa. Yes. Diluted. Yeah, ukweli uweze ukachanganywa. You cannot dilute the truth. Uweze ukaichanganya. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. It is like you are trying to dilute the ocean. Who can? Ni kama unajaribu kuichanganya nini? Who can go to the Indian Ocean? Nani anaweza kwenda kule? And try to go and say, na kuenda na kujaribu kusema, I am taking this poison. Kwamba ninachukua sumu hii. Yes, to dilute all the ocean. Nataka ni najisi nini kizima yote. Hakuna mtu. Even some people when they are swimming they poop there. Hata wakati mwingine watu wakiogelea wanakojoa. They even urinate. Wengine wanakojoa. When it goes to the water, lakini wakati imekwenda kwenye maji, I tell you, the water just become clean. Maji inakuwa tu safi. And it is still fresh. Na bado ni safi tu. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That's how the truth becomes. Hivyo ndivyo kweli inakuwa. The truth cannot be diluted. Kweli haiwezi kachanganywa. You cannot try to diffuse it with the darkness. Hauwezi ukajaribu kuiunganisha na giza. Or you try to mix it. Ama unajaribu kuimchanganya. With the soil. Na hata na mchanga. The truth will always stand. Kweli kila wakati itasimama. Pure as pure. Itasimama ikiwa safi safi. Praise the name of the Lord Jesus. This is the reason why. Hii ndio sababu kubwa. We must guard our well. Lazima tulinde visima vyetu. You must have. Lazima tuwe. That godly jealousy. Tuwe na ile wivu wa kiungu. Of the house of God. Katika nyumba ya Bwana. You see the scripture says. Unaona maandiko inasema. When we look at the old church. Wakati tunatazama kanisa la kale. We used to have women. Tulikuwa na wanawake. Who used to cry in the altar of God. Ambao walikuwa wanalia kwenye madhabahu ya Bwana. Who used to moan. Ambao walikuwa wanaomboleza. And cry for this well. Na wakililia kisima. Cry, oh God. Wakililia oh Mungu. Never allow anyone. Usiruhusu mtu yote. That is defiled. Ambaye ni najisi. Anyone. Mtu yoyote. That have a dark mission. Ambaye ako na mission ya kiza. To come and destroy the well. This is the well of salvation. Let it become a well of healing. There are women that were crying. Kuna wanawake ambao walikuwa wakilia. But today, lakini siku people leo, don't care to cry for the church. Kulia kwa kanisa. They don't care to fast for the world. They don't care. And yet that is the praise that they call the praise of my blessings. Ilhali hapo ndipo wanaita mahali pa baraka zao. That is my sacred praise. Hiyo ndio mahali pangu pa siri. The dwelling of the praise of the Lord. Makazi ya Mungu pia. That's the praise that we should mourn, we should cry, we should weep for. Hapo ndipo mahali ambapo tunastahili kuombolezea na kulia hapa. Oh God. Kwamba oh
Mungu. Do not allow usiruhusu the storm that is coming upon the world. Gharika ambayo inakuja katika dunia. Yes, to sweep off the sheep. Ipate kufagilia kondoo. Do not allow usiruhusu the darkness that is in the world. Ile giza ambayo iko katika dunia. To come and fill the well. Ikuje ikajaze kisima. With the soil or the rocks. Na mchanga ama mawe. We need to have such people. Tunahitaji kuwa na watu kama those are the people that knows the benefits of the well. Manufaa ya kisima. Somebody. Mtu. Somebody, let me tell you. Mtu wacha nikuambie. Somebody, you may not see the benefit of the well. Mtu anaweza kuwa hajaona nini manufaa ya kisima. But there is a person that knows. Lakini kuna mtu ambaye anajua. That the well. Kwamba kisima. That I have drunk the water. Ambaye nimekunywa maji. I have seen what God have done to me. Nimeona kile ambacho Mungu amenifanyia. This well have changed me. Hiki kisima kimenibadilisha. This well have transformed me. Hiki kisima kimenibadilisha. This well have bring life. Hiki kisima. I did not have children. Sikuwa na watoto. Now I have children. Sasa niko na watoto. They told me I would not be healed. Waliniambia sitapona. Now I am healed. Sasa nimeponywa. I was lost. Nilikuwa nimepotea. But now I am found. Lakini nimepatikana. There is a person that knows the benefit of the well. Kuna mtu ambaye anajua manufaa ya kisima. Who know what he have gotten? Nani anajua kile ambacho amepata? Who know the refreshment? Nani anajua kile uburudisho? And I tell you. Na nakuambia. These are the people that we stand for it. Hawa ndio watu ambao watakisimamia. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. When it came to a point that Isaac they were fighting. Wakati inakuja mahali ambapo Isaac walikuwa wanapigana. They were striving for the well. Walikuwa kipigana kwa ajili ya kisima. And when they dug this, na wakati walichimba, the enemy takes this. Yes, adui alichukua. That is the enemy take again. Chimba kingine adui akachukua tena. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Because they said that. Kwa sababu walisema kwamba. It is better kwamba ni afadhali that we give them tuwawache than they feed the soil with the well. Badala ya kujaza nini kisima na mchanga. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. There's a praise that you reach. Kuna mahali ambapo unafika. And you say, na unasema, it is better that we leave it to them. Afadhali tuwawachie. Because you know that well will speak of them. Kwa sababu unajua kisima kile kitanena kwa ajili yao. Then we feed the oil, the other. Badala ya kuijaza na mchanga. Yes, then we bury the well. Badala ya kuifunika kisima. It's better that we leave. Afadhali tuwawachie. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Those are the people that have. Hao ndio watu ambao wako na jealousy. Wako na wivu. The pain. Wako na ile uchungu. Of the well. Ya kisima. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. But there are people that say. Lakini kuna watu wanasema. I don't care. Sijalishwi. It's better they cross. Afadhali waifunike. It's better they bury. Afadhali waijaze mchanga. Because they don't know. Kwa sababu hawajui. The pain of those who dug the well. Uchungu ya wale watu ambao walichimba kisima. They don't know. Hawajui. They were not there. Hawakuwa pale. They don't know how they went through. Hawajui ni jinsi gani walipitia. For them to get the water. Kiposa wakapate kupata maji. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. But those that have jealousy. Ile uchungu na nini wivu. The pain of the well. Ile uchungu ya kisima. They will say. Watasema. It is better we give them at peace. Afadhali tuwawachie kwa amani. Than badala we bury it. Ya kuijaza mchanga. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And we go on and continue with another one. Na tuendelee kuchimba nyingine. That's the truth. Hiyo ndio kweli. Do you remember that woman? Je, unakumbuka yule mwanamke? That woman, when there were two women. Kulikuwa na wanawake wawili. One woman, mwanamke mmoja, lost her child. Ambaye alipoteza mtoto wake. And the other one, na yule mwingine, still had her child. Bado alikuwa na wake. And they went, the one that lost her child, na yule mmoja ambaye alipoteza mtoto wake. By means of death, baada ya kukufa, she went and said, "Oh, you, that one have taken my child." Alienda na akasema kwamba huyu mwingine amechukua mtoto wangu. And by the wisdom of Solomon, na kwa ile hekima ya Solomon, said, "Bring that child." Solomon akasema kwamba Let us print the child to two. Wacha tugawanyishe huyu mtoto sehemu mbili. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And the woman that had pain. Na yule mwanamke ambaye alikuwa na uchungu. Of the child. Ya mtoto. Said no. Akasema hapana. Better. Afadhali. Better you take the child. Afadhali ukamchukue mtoto. Let the child be spared. Wacha mtoto akahifadhiwe. Let the child be alive. Wacha mtoto akawe hai. Then we kill the child. Badala ya kuua mtoto. And I tell you. Na nakwambia. Saul. Solomon, he knew. Alijua. This is the owner of the child. Kwamba huyu ndio mwenye mtoto. That's the same thing that happened. Hivyo ndivyo inafanyika. Those that have are the owner. Kwamba wale ambao wenyeji. Those that have the pain. Ambao wako na uchungu. They are those that know how worthy. Au ndio wanajua kiasi. Those that feel the pain of the world. Au ndio walihisi uchungu ya kisima. Those that feel the pain of the church. Au ndio walisikia uchungu wa kanisa. Those that feel the pain.
of the well being buried. Those are the pure and genuine people that cry for the well of salvation. Praise the name of the Lord Jesus. Let us guard our well. Because the devil right now, he's against, he's furious. That's why Paul says that the men of God, you are charged, you who have been given, you have been given the sheep to guard them, to take care of them, and to feed them in that way. And he also says, because after my departure, there will come wolves, even among you, who will try to destroy people, to divide people, to cause heresies, lies, deception. Why? Because they will be against the well. Praise Jesus. Guard the well of your water. Praise the name of the Lord Jesus. Because it brings refreshment. Kwa sababu nini, it brings hearing. Kwa sababu inaleta it brings blessing. Kwa sababu inaleta baraka. That is the praise. Hiyo ndio mahali where we dwell, we bring we get the blessings. Ambapo tunapata baraka. And it also brings a loom. Na pia inaleta nafasi. Even for your life. Hata kwa maisha. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. If you go through the scriptures, ukienda, ukipitia maandiko, and you try to see na utajaribu kuona how people have benefited in the well, jinsi gani watu wamepata manufaa katika kisima. You remember, unakumbuka, there was that Isaac. Kulikuwa na yule Isaka. Is it Isaac who got a wife there in the well? Ambaye alipata mke pale kwenye kisima. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And he was directed there by God. Na aliongozwa pale na Mungu. That there, kwamba pale, there will come your wife. Mke wako atakuja pale. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I am not saying that your wife is here. Sijasema kwamba mke wako wako hapa. I'm just saying the blessings that the well brings. Ninasema tu kwamba zile baraka ambazo kisima inaleta. But for real and for truth. Lakini kwa hakika na kwa kweli. That the well bring blessings upon you. Kwamba nini kisima inaleta baraka juu yako. Fruitful. Inaleta kuzidi. So if you don't guard your well. Kwa hivyo kama hautalinda kisima chako. No. That you miss your husband. Jua kwamba utapoteza mume wako. Miss your wife. Utapoteza mume wako. Miss your blessing. Utapoteza baraka. Because yako. The where. Kwa sababu kisima. Is a place of salvation. Ni mahali pa a place of your blessing. Mahali pa baraka yako. When they receive the word, they said what? Wakati walipokea nini kisima. Now I will be blessed in this land. Sasa nitabarikiwa katika. Now I will be fruitful. Sasa nitazaa. Because hapa. I have gotten the where. Kwa sababu nimepata kisima. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Asifiwe. So guard the where that you have received. Kwa hivyo kilinde kisima. It might be the salvation that you have received. Inaweza kuwa ni wokovu ambao umepokea. The truth that you have received. Ambao ni kweli ambao umepokea. Because it will attract the blessings upon your life. Kwa sababu itavutia baraka kwa maisha yako. Listen. Sikiza. Your family might be fighting against the world. Familia yako inaweza kuwa inapigana kwa ajili ya kisima. Your people might be fighting against it. Watu wako wanaweza kuwa wanapigana kwa ajili yake. Because they know. Kwa sababu wanajua. That when you drink from the well. Kwamba wakati unakunywa kwenye kisima. And you stay from the well. Na ukukaa katika kisima. I tell you, na kuambia, they are witchcraft. Ata uchawi wao. They are evil. Ata uovu wao. Will be broken. Itavunjwa. Because from the where, kwa sababu kutoka kwa you will have a blessing. Utakuwa na baraka. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You will start bringing up life in your family. Utaanza kuleta uhai kwa familia yako. Praise Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. That's why the devil fight against it. Kwa sababu shetani anapigana nacho. Even today, hata siku ya leo, the devil is still fighting it. Bado shetani anapigana nacho. Because he know in the where, kwa sababu anajua kwenye kisima. That's where everything changes. Hapo ndipo kila kitu kinabadilika. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. We wash ourselves. Tunajiosha pale. We become blessed. Tunapata baraka. And above all, na zaidi ya yote, we become clean. Tunakuwa wasafi. Because of the well. Kwa sababu ya kisima. Praise the name of the Lord Bwana Jesus. Bwana Yesu asifiwe. There are people that will say, kuna watu wanasema, you touch everything, but don't touch the water. Wewe guza kila kitu lakini usiguze maji. True. Kweli. Touch everything, but guza don't touch kitu, the water. Lakini usiguze maji. Because even when you are going to somewhere, kwa sababu hata wakati unakwenda mahali, you consider first the condition of that place and the water. Unaangazia sana kwanza nini hali ya mahali pale. The first kama question maji. You ask. Swali ya kwanza ambayo unauliza. Does that place has the water? Je, mahali pale kuna maji? You don't care about electricity. Haujalishwi na mambo ya you stima. You care the water. Unajalishwa na maji. Even in spiritual life. Hata katika maisha ya kiroho. There is a time that you come to stand and say. Kuna wakati unakuja unasimama unasema. You touch everything. Wewe guza kila kitu. Take everything.
But don't take the water. Lakini usiguze maji. Hallelujah. Hallelujah. Don't take the water. Usichukue maji. Because the water represents my life. Kwa sababu maji inawakilisha maisha yangu. It's everything. Ni kila kitu. Upon my life. Juu ya maisha yangu. Praise the name of Bwana Yesu asifiwe. Guard the well. Linda kisima. Guard your well. Linda kisima chako. Guard your well. Linda kisima chako. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That's the scriptures. Acha tukasome maandiko. Because we were saying that the problem is only the well, the water. Kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba shida ni kwenye kisima tu kwa maji. Do you remember that story about Elisha? Je, unakumbuka ile hadithi ya Elisha? We shall not even read. Hatutakisoma. I know you remember that story. Najua unakikumbuka. When Elisha, where he found the place of that water was? Mahali ambapo alipata kwamba maji ilikuwa na chumvi. Amen. Amen. It was bitter. It was bitter. Ilikuwa na machungu maji. That means it had no life. Hii inamaanisha kwamba haikuwa na uhai. Amen. Amen. So the problem was the water. Kwa hivyo shida ilikuwa ni maji. And when Elisha got there, na wakati Elisha alifika pale, he declared and cleansed the water. Aliamurisha na kuisafisha the maji. The people there were not crying for food. Watu pale hawakuwa kililia chakula. They were not crying there is no electricity. Hawakuwa wakilia kwamba hakuna stima. They were speaking about the water. Walikuwa wakinena kuhusu maji. It's all concerned about the well. Ni kila kitu ilikuwa tu ni kuhusu kisima. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So guard your well. Kwa hivyo linda kisima chako. And I want to break down na nataka and to say where na nikisema kisima, that does not only represent the church. Haiwakilishi tu kanisa. Does not only represent the altar. Haiwakilishi tu maji. It represents many things. Inawakilisha mambo mengi. Your wife. Mke wako. It's another well. Pia ni kisima kingine. Your husband. Mume wako. Is another well. Ni kisima kingine. And the Bible say, na maandiko inasema, if you love them, if you love him or kama, her, kama unampenda mke wako ama mume wako, then your tomorrow shall be good. Basi kesho yako itakuwa mzuri. How good it shall be your marriage. Itakuwaje vizuri ndoa yako. How good shall be your children. Itakuwaje vizuri watoto wako siku ya kesho. Because kwa sababu, most of the children watoto wengi who zaidi, today have become notorious and wicked. Ambao siku leo wamekuwa waovu zaidi. The devil feed the aware of the marriage with the soil. Shetani alilisha kisima chao cha ndoa na nini uovu. Yes, he destroyed it. He uncleaned it. Aliharibu, he defied the aware of the marriage. Alinajisi kisima cha ndoa. So the children, kwa hivyo watoto, they are also in that web of uncleanness. Wako katika kile kisima cha unajisi. Because of what? The marriage. Kwa sababu ya ndoa. Is also aware. Ambayo pia ni kisima. Guard your marriage. Linda ndoa yako. It's your aware. Ni kisima chako. Where it represents. Mahali ambapo inawakilisha. Also life. Uhai pia. It speaks if you will be fruitful. Inanena kama utazali. Or if you will not be fruitful. Ama kama hauta nini. Marriage. Dhana. Ndoa. Is aware. Ni kisima. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Are we now going into the details? Je, tunaenda kwa nini kwenye details now? Amen. Amen. Let us read this. Wacha tukasome hili. In the book of Isaiah, kitabu cha Isaiah, Isaiah 12. Isaiah 12. Isaiah 12. Isaiah 12. Isaiah 12, I was also to see another representation of the well. Nataka pia tuone uwakilishaji mwingine wa kisima. Isaiah 12. Isaiah 12. Mm-hmm. Yes, Isaiah 12, we can read there are 3. Isaiah 12, tuanzie 3. Uh-huh. Uh-huh. 12. Don't know if it was 3. This is the one. Eh? 12, 3. It say what? Oh, I'm reading Proverbs. I am into proverb. 12, 3. Okay. Yeah, it says what? We can start from 2. Tunaweza anzia mbili. Behold, God is my salvation. I will trust. Tazama Mungu ndiye wokovu wangu ninatumaini. And not be afraid. Wala sitaogopa. For the Lord Jehovah is my strength and my song. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu. He also is become my salvation. Naye amekuwa wokovu wangu. Therefore, basi, with joy shall you draw water out of the well of salvation. Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Amen. Amen. The wells of salvation. Visima vya wokovu. Hallelujah. Hallelujah. Another meaning is the well of salvation. Maana nyingine ni kisima cha wokovu. It is your salvation. Ni wokovu wako. Your salvation has a well. Wokovu wako una kisima. You know, unajua, there is no channel hakuna channel which does not have
maybe to say an ocean, where the water come from. Ambayo haina nini haina kingo chake. Like the River Nile. Kama River Nile. If you follow the River Nile, ukifuatilia, you go to its mother. Who is the mother of the River Nile? Utafika kwa mwanzo wake. Yes? Lake Victoria. Very good. Let us clap for him. Acha tumpige makofi. Because you are not in the school. River Nile. The mother is Lake Victoria. Mama yake anatoka ni Lake Which Victoria. Another river do you know? Je, ni mto upi mwingine ambao unajua? Which another river do you know? Mto mwingine upi? River Tana. Who Mutotana. Is the mother of River Tana? Mto Tana anaanzia wapi? Who is the mother of the River Tana? Mlima Kenya. The Karemere Dam. Mount Kenya. Just a trial. But if you go to every river, lakini ukienda katika kila mto, you will find utapata the origin of that river. Mwanzo wa mto huo. Like there is, I don't know if it's Ewasonyiro that we saw in Turkana. Ni kama, I don't know if Ewasonyiro, that where they were digging soil. When you go back to that river, wakati unakwenda kwenye mto huo, it will take you to Lake Turkana. Itakupeleka mpaka kwenye ziwa la Turkana. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So your salvation, kwa hivyo wokovu wako, is just a channel. Ni channel tu. But where do you come from? Lakini wewe unatoka where does nani? Your water come from? Maji yako inatoka wapi? Where does it flow from, coming from where? Inatoka mwanzo wake unaanzia wapi? That place that it flows is called the well. Hapo mahali ambapo inatokea inaitwa kisima. It is the well, is the water of your salvation. Ni kisima cha wokovu wako. And so you are just a branch of the water. Na kwa hivyo wewe ni kingo of that tu. Water. Wa maji and ya wherever maji you go, you become a channel taking channel to people to water to that people. Ambao utakuwa unapeleka maji kwa wale watu. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So, kwa hivyo, we are supposed to guard our well. Tunastahili kulinda visima vyetu. Because if our well is destroyed, kwa sababu visima vyetu vikiharibiwa, that means even us we shall be destroyed. Inamaanisha kwamba hata sisi tutaharibiwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So, according to the scriptures, kwa hivyo kulingana na maandiko, we can see the well represent the well of salvation. Tunaweza ona kwamba kisima kinawakilisha kisima cha wokovu. Guard the well of your salvation. Linda kisima cha wokovu. Let not something to come and defile it. Usiwache kitu ikuje ikakinajisi. There are many things that people do. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanafanya. And those things that they do, na hivyo vitu ambavyo watu wanafanya, they makes that they are well to be unclean. Inafanya visima vyao vinakuwa najisi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sin. Dhambi. Sin. Dhambi. Destroys your well of salvation. Inaharibu kisima chako cha wokovu. Amen. Amen. There are people that you can walk with. Kuna watu unaweza tembea na wao. They will defile. Watakunajisi. They will dilute the water. Watanajisi maji yako. Of your salvation. Ya wokovu wako. So guard your well. Kwa hivyo linda kisima chako. There are people that you can walk with. Kuna watu ambao unaweza tembea na wao. And those people, na hao watu, might be having bitterness. Wanaweza kuwa na machungu. Might be angry. Wanaweza kuwa na hasira. So those people, they will also make you bitter. Kwa hivyo hao watu watakufanya ukue na machungu pia. They will destroy your water. Wataharibu maji yako. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. We need to guard our well. Tunahitaji kulinda visima vyetu. The well of our salvation. Kisima cha wokovu wetu. Because it is where you get life. Kwa sababu ndio mahali ambapo tunapata uhai. And if the devil will penetrate there, na kama shetani atapata he chanzo cha poison you. Atakiweka sumu. He have poisoned your well. Atakuwa ameweka sumu katika kisima chako. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Like now the people of this Nairobi. Kama sasa watu wa Nairobi. The water that we drink. Maji ambayo tunaikunywa. Which dam do we drink? Je, tunakunywa kutoka pande ya Nairobi water. Tunakunywa. Where does it come from? Inatoka wapi? That where? Ile kisima. If it is that where? Kama ni kile kisima. That dam. Ile dam. If somebody can go and poison it. Kama kuna mtu anaweza kwenda na kukiweka sumu. He have destroyed everything. Anaweza kuwa ameharibu kila kitu. He have destroyed the people of Nairobi. Anaweza kuwa ameharibu watu poison. Nairobi. Poison. Sumu. People start dying. Watu wanaanza kufa. Problem with the stomach. Shida na tumbo. Problem with the TV. Shida na meno pia. Because they have gone to the point. Kwa sababu wameenda kwenye chanzo chake. That's why we ought to guard our well. Hiyo ndio sababu tunahitaji kulinda visima vyetu. The devil, kwa sababu shetani, he know the secret of the well. Anajua siri ya kisima. Where he want to destroy people. Mahali ambapo anataka kuharibu watu. To destroy even the young ones. Kuharibu hata na wale wachanga. Some of the wells where the young ones dies. Naona kuna kisima ambapo watu wale wacho wachanga wanakufia. People do miscarriage. Watu wanaavya mimba pale. When people start a thing it cannot prevail. Watu wakati watu wananinia haiwezi ikasimama pia. There is premature. Kuna vifo vya mapema. Premature
blessings. Kuna zile nini baraka ambazo zinakuja kabla wakati. Yeah, that you find that those blessings. Unapata kwamba baraka they zile. They get cut off before their time. Kabla ya wakati wao. Amen. Amen. The problem is the where. Shida ni kisima. God, you are aware. Linda kisima chako. You are aware of your salvation. Kisima chako cha wokovu. It becomes aware. Inakuwa ni kisima. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Let us read. Wacha tukasome. In the book of John. Kitabu cha Yohana. Because the goodness of the land. Kwa sababu uzuri wa is the goodness of that water. Ni uzuri wa maji. Amen. Amen. The goodness of the land. Uzuri wa ardhi. Is the goodness of the water that is in the land. Ni uzuri wa ile maji ambayo iko katika ardhi ile. You understand? Je, unaelewa? Your goodness. Uzuri wako. Is the goodness of the water that is in you. Ni uzuri wa huo mwingine ambao pia ni uzuri wa maji ambayo iko ndani yako. Amen. Amen. So, how people they are. Jinsi watu walivyo. It's because of the water that they have. Ni kwa sababu ya maji ambayo wako. Where do you drink your water from? Unakunywa maji yako kutoka wapi? Praise Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. When you see the condition of people Christians, wakati ukiona hali ya watu wa Kristo, being like they are baby Christians, inaonekana kama wa Kristo watoto bado. They have been Christian 50 years. Unaona Kristo akona miaka 50. But then they are not matured. Lakini hawajakuwa bado. The problem is the well. Shida ni kisima. The water. Ile maji. That water does not nourish them. Ile maji haiwakuzi. Does not cleanse them. Haiwatakasi. When you see there is a lot of filthiness. Wakati ukiona kuna nini unajisi mwingi. Uncleanness. Ama uchafu mwingi. And you wonder they have been in the water. Ni ile maji. But they are not green. Lakini hawakuwa safi. What's the problem? Shida iko wapi? The problem might be the water is not cleansing them. Shida inaweza kuwa ni maji ambayo iwasafishi. The water itself is diluted. Maji yenyewe imechanganywa. It's not green. Sio safi. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So the problem hivyo, shida of our society is the water. Ya, nini mtaa wetu ni the maji. Problem of the church is the water. Shida ya kanisa ni maji. The where. Ile kisima. That what you ignore. Hiyo ndio tunapuuza. That is your problem. Hiyo ndio shida yetu. If you are at peace with the where. Kama uko na amani na kisima. It will be peace at where with you. Itakuwa be na amani at peace with the where. Kuwa na amani na kisima. And you will be at peace. Na utakuwa kwa amani na. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. John 4:14. Yohana 4:14. John 4:14. Yohana 4:14. John 4:14. Yohana 4:14. Let us hear what Jesus Christ also says about the well. Wacha tusikie kile ambacho Yesu Kristo alisema kuhusu kisima. So that we may guard our well. Ndiposa tukapate kuzilinda visima. The truth that you have received, guard it. Kweli ambayo tumeipokea tuilinde. John 4:14. Yohana 4:14. What do we say? Maandiko inasema. But whoever drink of the water that I shall give him. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa. Shall never be thirst. Hataona kiu milele. But the water that I shall give him bali yale maji nitakayompa shall be in him aware of water springing up into everlasting life. Yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji ya kibubujika uzima wa milele. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. This is Jesus. Huyu ni Yesu. That he's saying the water kwamba anasema maji that you receive ambayo unapokea and it is the word ambayo ni neno. Jesus is the word of Yesu God. Yesu ndio neno la Mungu. The truth kweli. The truth of the word of God. Kweli ya neno la Mungu. It become Jesus. Inakuwa ni Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. And those who receive Jesus. Na wale ambao wanampokea the Yesu, word of God. Neno la Mungu. The Bible say. Maandiko inasema. They will never be thirst again. Hawataona kiu tena. And he say. Na anasema. That the water he gives him. Kwamba ile maji ambayo anapokea. In him aware of water. Itakuwa ndani yao kama chemichemi ya maji. Bringing up into everlasting life. Ambayo itabubijika ndani yao uzima wa milele. So the truth. Kwa hivyo kweli. Of the word of God. Ya neno la Mungu. It become the where. Inakuwa kisima. And you become the where. Na unakuwa kisima. Out of you. Ndani yako. The water of life come out of you. Maji ya uhai inakuja ndani yako. So guard the truth. Kwa hivyo ilinde kweli. Of the word of the Lord Jesus ya Christ. Ya neno la Yesu Kristo. Because. Kwa sababu. If we guard what we have. Tukilinda kile ambacho tuko nacho. We shall begin to bring healing. Tutaanza kuleta uponyaji. We shall begin to bring blessings. Tutaanza kuleta baraka. To all those people that come to us. Kwa wale watu wote ambao wanakuja kwetu. Because when they come to us. Kwa sababu wakati wanakuja kwetu. You are now the well. Wewe sasa ndio kisima. And you shall refresh them with the water. Na utawaburudisha na neno la Mungu. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. People there outside their heart. Watu pale nje wako na kiu. They are lost. Wamepotea. They have the hunger. Wako na njaa. Amen. Amen. And you are the one that carry the water. Na wewe ndio umebeba maji. The truth. Ile kweli. God
guard that truth. Somebody needs that truth. Guard that way. Somebody needs that way. To be healed. To be saved. To be delivered. Because you carry the way of the water. Praise Jesus. That's the reason why we ought to guard our way. Because it is the word of God. And those who receive it. Out of them. They will become the well of springing of the water. What does that mean with the spring? The spring. Inamaanisha nini chemichemi? Spring is something that does not do what? Chemichemi. Dry. It does not dry. Kauki. It's not a valley. A valley dries. Nini valley inakauka. Amen. But a stream, lakini it keeps streaming. Chemichemi inaendelea. Praise Jesus Christ. If you have drunk the water. Kama umekunywa maji, then become a streaming. Kwa hivyo kuwa chemichemi. A streaming water. Kuwa chemichemi. A fountain of water. The Bible says a fountain of water. Kuwa chanzo cha maji. That is streaming. Chemichemi. Inabubujika. Praise Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Because there are people who have the water. Kwa sababu kuna watu ambao wako na maji. But their water is not streaming. Lakini maji yao haibubujiki. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Are we speaking? Je, tunanena? If you have the water, kama uko na maji, if you have received the truth, kama umepokea kweli, of the way of salvation, ya ile kisima cha wokovu, you cannot be dead water. Hauwezi ukakuwa maji ambayo. We need to hear your sound. Tunahitaji kusikia sauti yako. The water that is pouring, maji ambayo inabubujika, streaming, ambayo inatremuka, or a fountain, ama chanzo cha maji, it has a sound. Iko na sauti. Ndio. Praise Jesus. Because the water is arrived. Kwa sababu maji ni but there are people who have received the water. Lakini kuna watu ambao wamepokea maji. They are dead. Lakini wamekufa. Like dead. Wamekufa kwa. Their water is not making even noise. Maji yao haitoi hata sauti. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Check yourself. Jichunguze. If your water is not making noise. Kama maji yako haitoi sauti. Your water must be streaming. Maji yako lazima iwe inabubujika. Flowing. Lazima iwe inatremka. It is reaching someone. Inafikia mtu. When you go reach somebody. Wakati unakwenda afikia mtu. Everywhere you go. Mahali popote ambapo unakwenda. People must be reached by the water. Watu lazima wafikiwe na maji. If they are reached by the water. Lazima wafikiwe. Even if they don't drink the water. Hata kama hawatakunywa maji. At least let them say, wacha wakasema, I hear the water is passing. Nilisikia maji inapita. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. The water is passing by. Maji inapita. I hear the sound of the water. Nasikia sauti ya maji. Because you become the fountain of the living water. Kwa sababu umekuwa chanzo cha maji ya uhai. Amen. Amen. Guard yourself. Ilinde, jilinde. Because the devil, kwa sababu shetani, he want to bring to bury your well. Atataka kufunika nini kisima so that you may not be streaming. Ndiposa usipate kububujika. Or if not, he want to block the water. Kama si hivyo anataka kukizuia kabisa. But guard lakini the water that you have received. Kilinde ile maji ambayo umekipokea. Because that is everlasting life. Kwa sababu hiyo ni maisha ya umilele. The Bible say, they shall be in him aware of water springing up into everlasting life. Maandiko inasema kwamba itakuwa ni chemichemi ya maji ndani yao ambayo itabubujika kwa umilele. Yes. Praise Jesus. There is no end for that. Hakuna mwisho kwa hilo. There is no end for that. Hakuna mwisho kwa hilo. Salvation has no end. Wokovu hauna mwisho. Leave away those people that say. Wachana na hao watu ambao wanasema. You know, I used to be a Christian. Kwamba nilikuwa Mkristo. I used to be a ender in the church. Nilikuwa nikikwenda kanisa. I used to be a pastor. Nilikuwa mchungaji. Now I have done what? Sasa nimefanya nini? I have relaxed. Sasa nimetulia. Some they say I have gone through like if you are a teacher, you go leave. Wengine wanasema kwamba kama ulikuwa mwalimu umeenda retired. There is no retired. Hakuna mapumziko in salvation. Katika wokovu. The water keep on streaming. Maji bado inaendelea kububujika. Everlasting. Umilele. Until everlasting. Mpaka umilele. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You cannot find that water. Hauwezi ukapata maji hiyo. Or that river. Ama mtu standing and saying I have retired. Ambayo inasimama ninasema kwamba the river must go everywhere. River lazima iendelee kila mahali. It must keep on flowing. Lazima ikaendelee kutremuka. Yes, as a spring of water. Kama chemichemi ya maji. Everlasting. Iendelee umilele. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Guard the well of your water. Linda kisima cha maji yako. Guard your salvation. Linda wokovu wako. Guard the truth. Linda kweli. Guard the praise of the worship. Linda mahali pa kuabudu. Guard that praise. Linda mahali pale. That the well of the water. Kwa sababu hapo ndicho kisima cha maji. That refreshes you. Ambayo inakuburudisha. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I want us to arise in Jesus' name. Nataka tuinuke katika jina la Yesu. And I want us to pray in Jesus' mighty name. Nataka tuombe katika jina la Yesu. And as we are praying. Na tukiomba. We need to pray.
tunahitaji kuomba and to tell God to guide us, Mungu, to help us, atusaidie, to guard our water, tulinde maji yetu, our where, tulinde visima, because yetu, it speaks of our tomorrow, kwa sababu inanena kuhusu kesho yetu. If I deviate somewhere, kama nitaondoka mahali fulani, if I will do something, kama nitafanya jambo, and destroy the water, na kuharibu maji, I have destroyed my children, nitakuwa nimeharibu watoto wangu, right? Kweli. I have destroyed my children. Nitakuwa nimeharibu watoto. We have seen some of the people who are false prophets. Tumeona baadhi ya watu ambao walikuwa wanabii wa uongo. They are parent. Wazazi wao. They did something. Walifanya kitu. And they defiled the water. Na walinajisi maji. They pooped to the water. Ni kama walienda haja kwa maji. So their children. Kwa hivyo watoto wao. And even their after children. Na hata watoto wa watoto they wao. They look confused. Wanakaa kuchanganyikiwa. Because of the water. Kwa sababu ya maji. So don't play with the water. Kwa hivyo usicheze na maji. Don't play with the well of your salvation. Usicheze na maji ya wokovu wako. Because out of it. Kwa sababu kutoka kwake. It comes all your people and your generation. Inakuja pia nini na kizazi chako. If we play jokes without the water. Tukifanya mzaha kwa maji yetu. You will be playing jokes with your generation. Utakuwa unafanya mzaha na kizazi. Guard your salvation. Linda wokovu wako. Guard your water. Linda maji yako. Because out of that water. Kwa sababu kutokana na maji hiyo. You will prosper. Wewe utaendelea. In that land. Katika ardhi ile. In this earth. Katika ardhi hii. You will prosper. Utaendelea. Because of the water. Kwa sababu ya maji. You will be fruitful because of the water. Utazidi kwa sababu ya maji. You will have room for more. Utakuwa na nafasi ya vingi. Because of the water. Kwa sababu ya maji. So guard the water. Kwa hivyo linda maji. The Philistines. Kwa Kristo, the Philistines, wa Filisti, they are not happy for hawaja, that water. Hawaja furahia kwa sababu they are waging war. Wanapigana to vita. Block the water. Wapate kuzuia imani. Bury the well. Kupata kufunika kisima. But you must stand. Lakini tunasaili kusimama. And declare a battle. Na kuanzisha vita. You must also cross your ears. Lazima pia ukafunike masikio yako. To those trying. Kwa sababu majaribu. All their means. Watajaribu njia yote. To defile the water that you drink. Wakapate kunajisi maji. So that you may not drink. Ndiposa usipate kunywa. When you don't drink. Na wakati unaacha kukunywa. Obvious you'll be hungry. Kwa hakika utakuwa na kiu. And you cannot survive without the water. Na uwezi ukaendelea pasipo maji. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says there will be a famine. Maandiko inasema kutakuwa na kiangazi. In the last days. Katika nyakati za mwisho. And in those days. Na nyakati hizo. People will hunger. Watu watahisi njaa. They will scatter. Watu watagawanyika. They will go looking for water. Watakwenda wakiangalia maji. Everywhere. Wakitafuta maji kila mahali. Just to hear to find the water. Wakapate tu kusikia na kupata maji. Because those days. Kwa sababu siku hizo. The wells. Visima. Will be unclean. Vitakuwa vimenajisika. The well will be dirty. Visima vitakuwa chafu. It's not that there will be no water. Si kwamba hakutakuwa na maji. The water will be still there. Maji itakuwa tu pale. But there will be bitter water. Lakini kutakuwa na maji yenye machungu. Be defiled water. Kutakuwa na maji ambayo ni unclean. Kutakuwa na maji chafu. There will be water that is not enough. Kutakuwa na maji lakini si ya kutosha. Amen. Amen. But the Bible says. Kile Biblia inasema. Now is the time. Kwamba sasa ndio when you have the water. Wakati bado uko na maji. You need to preserve it. Unahitaji kuihifadhi. You need to guard it. Unahitaji kuilinda. Because a time is coming. Kwa sababu wakati unakuja. When the famine will continue. Wakati nini kiangazi itakuja. People will hunger. Na watu wataishi njaa. They scatter from there from here. Watu watawanyika kutoka hapa na so pale. So right now. Kwa hivyo wakati huu. Preserve the water. Ifadhi maji yako. Preserve the well of the salvation. Ya wokovu. The water of righteousness. Ile maji ya the water of holiness. Ile maji ya utakatifu. The water of truth. Maji ya kweli. Preserve it. Ifadhi. And you will preserve your generation. Na utahifadhi kizazi chako. It's your everlasting. Kwa umilele. It's about your everlasting. Ni juu ya umilele. It's about your eternity. Ni juu ya umilele. The water represents your eternity. Maji inawakilisha umilele wako. Oh yes. Oh Jesus. We come before you, Jesus Christ, the Son of the living God. You are the water of life. And out of your throne, Lord, there comes the living water of your river that flows, O God, and comes, O God, Father, to water our heart, to give joy to our salvation, to give hope to us. Father, in the name of Jesus Christ, like there is a living water, Father in heaven, the water of life that is pure, that has never been corrupted. Father, we do pray in the name of Jesus that let that water flow and come to this water and to this well in Jesus' name. Father, to cleanse, to remove defilement in this well, to remove, oh God, all uncleanness in our well. Our way of salvation and our way of marriage in the name of Jesus. Mighty God, we pray, Jehovah,
looking upon the generation that are coming. Father, we are the people that have the water. Oh Jesus, we pray that you secure and you guard the water of our salvation for the sake of our tomorrow, for the sake of our children, for the sake of the generation, Father, that they may not be diluted, that they may not be unclean in the name of Jesus. We pray, Jehovah God, that whatever the battle that the devil is trying to fear the soil, the soil, and to bury the well, and even to block the water from flowing, Lord Jesus, we pray that you may fight against that battle in Jesus' name. When your children were in Israel, and when you spoke, O God, and you gave them the living water through the word of the prophet, O God, that you are reading them, Father, no enemy stood against them. When you said, Jehovah, it was the time, O God, to move, and it was the time, O God, to be delivered. Jehovah God, there is no evil, there is no power, there is no darkness, there is no charm, O God, that prevail against your people in the name of Jesus. You fought their battle, Jehovah. You destroyed the kings. You destroyed, O God, and broke even the chains, Jehovah. For the sake of your people, O God, having the water, and you delivered them, Jehovah. We also pray the same, Jehovah, today. Look upon us, Jesus Christ. Any enemy that is trying to block your people, O God, from drinking from the well of the salvation, of the truth of righteousness and holiness, Father, may you fight against them. And whatever the brokings, remove those broking and stumbling block in the name of Jesus, in the family, Lord, in the marriage, Lord, in the business, Jehovah God, even in the world, even in the nation, even in the administrations of the nation that are trying to block the flow of the living water of the well of the salvation. Father, we break and resist them in Jesus' name, declaring, Jehovah God, that as you have spoken, nobody can try, Father, to defile your water. And nobody can try, Lord, Father, even to block it, for they cannot block this more than the ocean, Jehovah, mighty King of glory, because it flows from your throne, O King of glory. Father, increase the force of the water. Increase the movement of the water. Increase the speed, Jehovah, to break down stone before it, to break walls, to break all that try to resist in the name of Jesus, mighty King of glory. We pray, Jehovah, that because you are the living water, and you have spoken that through the living water of your well of the truth of and salvation, Father, we shall increase, we shall be fruitful, and we shall have rooms, O God, of more upon our life. Mighty God, we want to declare that in the name of Jesus, that all those who drink out of the water of well, of righteousness, of holiness, of the fear of the Lord, O God, upon this praise, I want to pray, Jehovah, and to declare the life of fruitfulness upon their life in Jesus' name. Father, I declare, Father, that they shall be blessing in Jesus' mighty name. Bless them, Jehovah. Make them fruitful, O King of glory. I pray, may you break the boundary in Jesus' mighty name. Father, may they prosper in their marriage, in their children, in their business, in whatever they come to do. Father, I break the spirit of stubbornness in Jesus' name, that through the water, O God, we shall be blessed in the land in the name of Jesus. We shall never faint. We shall never be hungry. We shall never lack in the name of Jesus, because you will become, O God, our altar, our salvation, our provider. You are Jehovah Jireh. Father, provide for our need in the name of Jesus. And I pray, God, according to your will and according to your word, mighty Jehovah, may you fight for your people because of this altar of the blood of Jesus, the altar of the holiness, the altar of righteousness, the altar that you have raised, O God, that a place of worship in this place. May this altar, Father, fight for our battle in the name of Jesus.
May it fight against those that are fighting your sheep in Jesus' mighty name. May it bring deliverance, healing, oh God, and freedom in the name of Jesus. I pray, Jehovah, that as your altar, King of glory, that speak better than the blood of Abel, let it begin to speak better upon our life, upon our ministry, upon our children, upon our business, upon our tomorrow. In the name of Jesus, where there is spoken a curse of our life, we declare be broken in Jesus' name. We declare now blessing in the mighty name of Jesus. Out of the well of this water, out of the worship, out of, oh God, the place of the worship, out of this place, Lord, where, King of glory, you say, where two or three gather, your presence is there. We declare in the mighty name of Jesus, may you fight our battle, Jehovah. You are allowed to say in the book of Psalms 90, Lord, that those that dwell in the sacred place of your presence, oh God, they are they that will be saved, that you shall deliver them. And even if they shall gather against them, they shall not prevail against them. You say that even the arrows that fly by the night or by the day, and sickness and diseases shall not prevail. And you say that the thousand shall rise, oh God, another rise, but none shall prevail against them. For you shall fight their battle. For we have dwelt upon your presence. We have dwelt upon your altar, Lord, upon your place of worship, upon this place, oh God. We declare victory in the name of Jesus Christ. Oh God, because we have hid ourselves in the name of Jesus Christ. Mighty King of glory, we want to declare, Father, let this be a place and aware, oh God, of freedom, of our freedom upon those that are pounded, of refreshment to those, oh God, that are weaker and hunger, in Jesus' name. And we declare, let it become, Jehovah, a place, oh God, of deliverance, that those that learn to do Jesus in this place, they will receive healing, deliverance in Jesus' name. As your word say, that the name of the Lord is a strong tower. The righteous run to and they are saved. You also declare that in the name of Jesus Christ, oh God Almighty, we have learned into you, Jesus Christ, the water of the living water. Father, may we become safe in Jesus' name. May our children, even after children, become safe in the name of Jesus. May our business, may our ministries, may our tomorrow and our plan become peace, at peace in Jesus' mighty name. We are safe in your presence in the mighty name of Jesus. Mighty God, secure the water, secure the holiness, secure the salvation that you have given us, O Lord. Though the devil tries, O God, to fight against ministry, to fight against the salvation, to fight against your people and what you have given them, the gift, the ministry that are in them, O God, we pray, Jehovah God, that what you have raised, nobody can bring down. And what you have lifted up, Lord, nobody can bring down. Mighty Jesus, may your will be done. May you stand with your people in Jesus' mighty name. And may your will be done. As it is in heaven, let it be done here on earth. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Amen. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Let us continue with a song as we are going to another. You are watching Gospel Missionary TV, a home of revival, a home of refreshment, a home of revelation, a home of end time gospel. Refreshing the body of Jesus Christ in righteousness and holiness towards the coming of the Lord Jesus Christ. Keep watching. God bless you.